Unajua mimi nimekaa nilikuwa nakuanza muda wote. Eh. Sema baba umenenepa? Eh. Baba umenenepa sana. Eh, Simon. Eh. Wenzetu. Ah, twende. Baba Kaja! Huh? Eh, tuanze tu baba. Unajua watanikoma. Yaani mimi kusema kweli umtaa na nzereo. Ehe! Baba unamwona huyu? Eh, namuona. Yaani huyu anashuka kila siku anachanzia kushonyesha na mimi nguo zangu viraka. Hii nguo yangu. Chukua tukafanye deki. Baba Kaja, baba ana hela. Nitaanza kuvaa nguo mpya kwenda mbele. Ukome. Wewe unaanza kuniombea dua tu nguo zangu zichanike. Haina shida hiyo. Tuanze tu baba. Baba. Baba bana mimi nina kiu, hata soda basi. Unajua huu mtaa wamenisengenya sana. Ah, unataka soda gani? Nipe soda hiyo nzuri nzuri yoyote wewe bana. Basi chukua soda. Hela si ipo. Ipo. Eh. Wow! Oye oye. Leta soda baba akasema. Ah! Bari ni. Mfungulie wewe. Baba wangu kaje, lazima ninywe soda, sio na Unajua baba ukija anakuwa utaa huo utakaja. Kwanza nguo hii nitaidekia dekia mpaka itakoma. Dekia. Wewe chika soda yako msimalizangi baba kwanza. Baba asimalizangi soda mimi. Au unasemaje? Naonja mwisho. Haina shida nitapata nyingine haina. Chika. Leni tenchi yetu wewe. No, keep a change. Ah! Wananchi! Nye watu! Baba kaongea Kiingereza! No, no, yes. Ha? Yes. Baba mzungu. Yes. Baba, lakini manake nini? Acha change. Huh? Astupe change? Eh. Baba ana hela! Ana hela. Nye baba ana hela! Twende. Wamuona huyu? Huyu baba mimi kila siku namwambia nampenda anambia sina hela. Sasa leo babangu amekuja ana hela. Umemwona babangu? Basi haina shida na hela. Unasemaje sasa leo? Ha! Anatunyali baba. Mtolee hela. Nakupa hela nitakupa hela. Chukua hela. Wewe. Hela. Shilingi 100 hii baba. Ndio hiyo hiyo. Eh? Eh, haina nyingine. Kwa nini una hela nyingine? Hamna nyingine. Tukachukua nyingine ya hela hii kitu kingi. Ya 400 hiyo baba. No.